Tusichukulie mama viazi hapa. Sawa, sawa. Acha tuone kama iko mzuri. Karibu boss, karibu boss. Karibu boss, karibu boss. Eh, hey, habari? Eh, salama. Hey. Hii ni 100 tu, 100 tu. Hata nitakusaidia kuweka kwa bui. Ni 100. Ah, 100 tu, hata usishuke. Nitakuwekea kwa bui. Ah, iko sawa, iko sawa, iko sawa boss. Hata usishuke. Hata tu niangalia. Hata acha tuangalie. Utachafuka bure. Ah, si, si nini? Ah, iko sawa hii bro. Kwa nini mnaibiwa watu hii ni nini? Hata gero huko angalia wewe angalia hivi. Unaangalia kwa nini unafanya? Ah, unaharibu, unaharibu. Uko rai mnatuibia. Ah, unaharibu bro, unaharibu bro. Hapana. Unaharibu, cheza chini. Unaharibu bro. Mnatuwekea viazi. Unanifanyisha monkey business. Eh? Unanifanyisha monkey business. Bana tu mnaiba. Hii ni wezi. Leo ni aje bwana? Karibu kasi. Hii hapa nayo iko aje? Karibu. Hii ya leo. Mko na ukora mingi. Hii ni 50. Hii ni boss. Hii ni 50. Hii ni safi, ni fresh kama hii ya leo. Tutuzie yangu. Sijukua hii. Utatuwekea nini? Sawa. Sawa, weka na uweke hapo. Sawa, hiyo ni sawa. Fungua boot customer. Sawa. Chukua vitina huko. Peleka vitina huko. Kazi iko sawa.